Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein na moja kati ya yale tuliokuwa nayo ni kwamba Urusi inatajwa kusafirisha vifaa vya drone, risasi pamoja na makombora hadi nchini Iran kupitia bahari ya Caspian. Hata hivyo ni katika kuhakikisha Iran inahifadhi silaha za kutosha kutokana na mashambulizi makubwa yaliyofanywa na Marekani na Israel, kulingana na hati ya serikali iliyopatikana kupitia shirika la habari la NBC News na kuthibitishwa na miongoni mwa maafisa kutoka katika mataifa magharibi. Katika nyakati ambazo ni za hatari, ni wakati wa vita kati ya Iran na Marekani. Mataifa mengi yameshindwa kujihusisha na vita hivi, lakini baadhi ya mataifa ambayo yana ushirika na Iran yanatajwa sasa yanaunga mkono moja kwa moja. Wakati huu ilitajwa nchi ya Uchina kwamba ilisafirisha ndege ya mizigo ambayo haikuelezwa ndani yake kulikuwa na nini, lakini baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba huenda ikawa ni mizigo ya silaha ama mizigo mingine ambayo imewafikia wa Iran. Lakini sambamba na hayo, wakati huu inatajwa kwamba katika namna ya kipekee Urusi imepitisha meli kupitia bahari ya Caspian, imechukua nafasi muhimu katika kupeleka silaha huko nchini Iran. Kwa washirika wawili ambao wamejiingiza katika vita na kukabiliwa na vikwazo vingi vya magharibi kuliko nchi nyingine yoyote, njia ya maji hutoa njia kwa biashara ya wazi pamoja na siri. Usafirishaji ambao umesaidia Iran kuendelea kuwa adui wa Marekani licha ya ukuu mkubwa wa kijeshi wa Marekani. Imeshindwa kufikia malengo yake ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na jambo kubwa ambalo linatajwa ni msaada mkubwa ambao wa Iran wameupata kupitia Urusi pamoja na Uchina. Lakini kwa asilimia kubwa Iran ilipambana kwa namna ya kipekee dhidi ya Marekani na Israel. Urusi imetajwa kusafirisha vifaa vya ndege zisizokuwa na rubani hadi nchini Iran kupitia Caspian. Maafisa wa Marekani wanasema ikisaidia Iran kujenga upya uwezo wake wa kushambulia baada ya kupoteza takribani 60% ya silaha zake za kijeshi wakati wa mapigano ya hivi majuzi. Maafisa hao walizungumza bila kujulikana ili kufichua tathmini ya kibinafsi iliyofanywa na jeshi pamoja na ujasusi. Hata hivyo, Iran ambayo ilitajwa ilipoteza asilimia kubwa ya silaha zake baada tu ya kumalizika kwa vita vya siku 40. Tathmini za CIA pamoja na Mossad zilikuja kugundua kwamba Iran ilikuwa na zaidi ya asilimia 70 ya silaha zake ambazo zilisalia. Nyingi zilifunikwa chini ya ardhi, lakini zilitolewa, na wakati huu zinatajwa kwamba zinazalishwa kwa wingi, licha ya kwamba kuna misaada ambayo inapatikana kutoka kwa Uchina pamoja na Urusi. Maafisa wa Iran wamesema kuwa juhudi za kufungua njia mbadala za biashara zinaendelea kwa kasi, ambapo bandari 4 za Iran kando ya bahari ya Caspian zinafanya kazi usiku kucha kuleta ngano, mahindi, chakula na mifugo, mafuta ya alizeti na vifaa vingine. Mohammad Reza Mortazavi, mkuu wa muungano wa viwanda na chakula nchini Iran, aliliambia shirika la utangazaji la IRIB kwamba Iran inarekebisha kikamilifu uagizaji wa chakula muhimu kupitia Caspian, na hivyo meli nyingi ambazo zinaingia nchini Iran kutoka Urusi ama China ni kwa ajili tu ya kuleta bidhaa muhimu katika nchi hiyo, lakini si silaha. Urusi inasema imepata wanunuzi kutoka Iran. Inakadiriwa kwamba tani za mizigo katika bahari ya Caspian zinaweza kuongezeka mara 2 mwaka huu, ingawa vikwazo vya magharibi vilifanya baadhi ya makampuni makubwa kusita kusafirisha kupitia Caspian. Mgogoro wa Hormuz unaweza kusaidia kuondokana na hilo. Kubwa kuliko kwa Japan ni kwamba wanachukulia Caspian kuwa eneo kubwa zaidi ulimwenguni la kusafirisha silaha za magendo za Warusi kuelekea nchini Iran. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.